Unae kwani ameibiwa pikipiki? So sasa ni poa. So sisi ni watu wa blood donation. Hiyo intonation ndo nini? Intonation ni donation. Kwa wale wenye hawajui kudonate ni kufanya nini? Kudonate ni kupeana kitu na roho moja. Kwani umesikia tuko na roho mbili? Sasa niulize, mnatupea damu kwani sisi ni maumbu? Kijana, sisi tunapeana damu, ninyi mnatupea damu. Alafu mbu usiku zitatunyonya makamasi ama? Kijana, sikiza kwanza, kuna soda na mkate after hii. Na si ungesema mapema hadi ungeanza na hiyo, na sasa alafu mtupe slice moja hadi before mwanze. Hapana, hiyo soda na mkate si ya kila mtu. Hiyo soda na ya mkate na wenye tu atadonate. Hapa kila mtu ana donate. Opsi, umekuja na mkate roli mzima. Si ni kila mtu mzima mzima ama? Ni mkate nusu tu. Anko, naweza peana damu yangu yote nipewe kretu mzima peke yangu? Kijana, si utakufa. Nakufa kwani mnachukua hadi oxygen? Kijana, do you take biology? Yeli nikatanga kitambo sana. Ile kredi yenye nilipata kidogo mzee aniuse. Bwana Upengo, mnaendelea vizuri? Kumbe ni mapengo. Yaani kijana, kabisa kabisa uliamua utoe behave mbele ya wageni. Hai, we nasi wakuja nyuma yangu basi. Nyuma yako wapi? Hapa nyuma.